Hebu regelea mwanzo. She sells seashells per the seashore. Seashells, seashells per totito. Wewe mwanangu utanichagaya wanangu. Aya maisha ni lazima ngangane, si ushinde mchana kutwa ukae, ukisubiri unataka uletewe, ngangana pambana utafanikiwa wewe. Aya maisha ni lazima ngangane, si ushinde mchana kutwa ukae, ukisubiri unataka uletewe, ngangana pambana utafanikiwa wewe. Hii ni Johncena Silver TV, kawaida yetu ni kama kawaida. Ni aje bro? Oh, poa sana, vipi? Freshi bana. Nashukuru bana. Umesikia umesemaje? Oh, ndio nini? Ndio Johncena Silver TV. Uh-huh. Yeah. Na kawaida yao? Mambo mbaya yani. Mambo mbaya yani. Kawaida yetu ni kama kawaida. Yeah. Sasa wewe ni msanii, si ndio bro? Yeah, mimi ni msanii. Mazee nimeona sikuwa najua kama unaunda pikipiki, tuktuk hivi. Kusema kweli ile ndo kazi yangu bana. Ile ndo kazi yangu kabisa, inoniweka mjini na inanifanya kila kitu. Yaani ukiniona yani niko na chikande the class kwenye TV, kwenye studio na rekodi. Mm. Basi kila kitu ni pale pale yani. Sasa hapa kuwaitwaje hapa? Hapa kwetu Bahari Bar, Charwa Mai. Charwa Mai. Yeah. Ni county gani? Hii ni 003 bwana, Kilifi. Kama hiyo uko unatengeneza mekupata unatengeza. Mm. Ni shilingi ngapi? Ile ni kama 300 hivi. Mm. Kwa unatengeza kitu gani? Kwa imeharibika nini? Wiring kidogo ya taya mbele na kuweka lining tire. Lining tire ndio ni sasa tujui bwana kizungu ngumu. Yaani lining tire ile tire huwa kuna ukijaza pumzi yani ile tire inaingia ndani. Sasa wakati wa kutembea upate ile bike na ina shake. Sasa ile kuna line yenye huwa inatakikana ikavekwa ile rim. Ikitoka vizuri ile bike unapata bike inatembea kwa sawa. Ikiwa sawa yani. Ah mzee, simuona fundi mkali sana, fundi mkubwa kutoka Kilifi County. Kama wewe una watch hii video, kama uko na pikipiki tuktuk imeharibika kama inahitaji kutengenezwa, nitawekea namba yake hapo chini. Ya Kilifi County. Tutawatengenezea kabisa yani. Ni hapa karibu na Pwani University. Ama si ndio sivyo? Ah ndio hivyo kabisa. Kabisa yani. Kiweka namba yako hapo kazi kuepo. Hakuna shida ni wewe wapatie ujumbe wajue chikande nani, chikande si kuimba peke yake. Yaani chikande mimi naimba, alafu vitu vingine pia kama hivyo, pikipiki, yani kitu yote, mashine yote ile inayohusikana na petrol mashine. Mimi naweza nikatengeneza si pikipiki, si generator, si tuktuk, yani kitu yote ile ya petrol mimi naweza set, si car wash, yani vitu vingi nafanyaga. Wewe mwenyewe unainua tuktuk juu peke yake, unatumia nini ile kuinua? Ile kuinua si unaweka jack mwanzo ile, unaweka jack unainua juu. Kama hakuna jack sasa unatumia manual ile. Unainua tuktuk unaweka chuma chini, unafungua mguu unaangalia kama kuna shida, bearing nini unaitengeza yani. Na naona kwa masikio kuna earphone, unasikiza muziki huku ukifanya kazi? Yeah, nasikiza muziki wangu mwenyewe yani. Yeah. Nasikiza muziki wangu mwenyewe, nijitoe makosa nini, lakini yani nafurahia muziki sana. Sasa before tuendelee, yeah, naweza nataka watu wajue wewe ni nani. Wewe nani, unatoka wapi? Yeah. Jina langu yani ile la kitambulisho yani. Jina langu la kitambulisho mimi naitwa Josephat Kiti Mwachiru. Mimi ni mzaliwa wa Kilifi County. Nimetoka Chonyi kule lakini nimehamia Kilifi hapa. Kilifi ndo maskani sasa hizi, nafanya mambo yangu hapa, kila kitu ni hapa. Yeah. Na kuimba ni hapa. Kuimba mi studio yangu Crack Sound Records, hapo ndo nafanya music yangu. Yeah. Na si tunaweza taka kujua kama waimba kweli ama ni kuongea ongea? Kuimba naimba babu, kuimba naimba. Nini naweza fanya tujue unaimba? Yeah. Naweza nikakuimbia ili mashabiki wangu pia najua wananiangalia watataka kusikia kitu gani. Ndio nasubiri mimi. Ndio nasubiri hiyo. Ah, huo ndo sio. Sawa. Ya ile ya juju. Nasema kama huko liko pia mimi nitazoea. Nasema huko liko baki huko pia mimi nitazoea. Corona ile nyimbo ile seti ndio ya corona. Ile nyimbo ilikuwa inaongelea kuhusu kimwi lakini sasa iliingiliana na corona kwa sababu ile time na launch ile ngoma. Alafu pale ndani msikutaja kimwi, mtaja gonjwa. Sasa watu wakashangaa hii nyimbo kwa nini ni ya corona ama nini? Lakini venye wataiweka kama kila mahali wataka kuweka ingilia. Ukisema kimwi sawa, ukisema corona sawa yani. Hiyo ngoma ilifanya gani? La tutia mashakani. Tumuombe manani atondole gonjwa hili.
Kwani limekuja na nani hakuna naye tambuana. Tiba yake nini hakuna naye ijua. Swali nauliza dunia ni nani atapona. Mana gonjwa hili limekitiri kila kona. Na sio Kenya tu mpaka inchi za mbali. Ni wengi walolazwa kwenye hospitali. Wakiwa hali hoi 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 tabani. Emola. Yani zono ndo nyimbo zaje. Sasa. Kama una watch hii video mazee, comment hapo chini kama anaweza awezi, waambie majina yako. Oh, mimi ni Chikande. Yeah, Chikande the classic. Yeah. Watch huko waweze kuona ukufuatilie. Unaona sauti sauti kali bro. Kila mahali waweze nifuata YouTube Chikande the classic, Facebook Chikande the classic, yani kila mahali huko. Yeah, mimi nipo yani. Nipo full yani na kuhusu nyimbo yani. Nyimbo zipo si moja, si mbili, si tatu. Kwenye nyimbo ngapi kufika saizi? Fikia saizi tuseme niko na kama nyimbo sita hivi. Yeah. Zote ziko na video? Hapo video zenye nilitoa nilifanikiwa kufanya video mbili tu. Ya maumivu na gonjwa hili. Hizo ndo video zenye nilifanya kiukweli. So nne bado hujafanya video? Ya nne bado sijafanya video. Na bado tuko kwenye harakati bado sinajua tena. Na si unichapie kama hizo nne kidogo kidogo moja moja tusikie gani. Kuna mtu anaweza kusikiza huko aweze kukubali kukusaidia kwa okay video. Okay. Huwezi jua bro. Lakini unajua pia hata wangeingia YouTube wangepata akasikia nyimbo zangu. Kidogo kidogo tu yani mstari mmoja nyimbo moja mmoja moja tu. Huwezi jua. Unaweza pata management sasa hivi. Kuna hiyo umeniacha na kuna maumivu. Sasa acha nikupigie moja tu ya maumivu hii. Yale maumivu ya mapenzi ulonipa moyoni yamekoma, nimeshapata mwingine tena mzuri ananipenda. Yale maumivu ya mapenzi ulonipa moyoni yamepona, yameshapata mwingine tena mzuri ananipenda. Na kesha kama popo yote kwa sababu yako, nashindwa takula mwenzako nikikumbuka pendo lako vile ulivyokuwa kini. Oh baby dekeza ilera ulionipa ya kwako siaona, mboneta ya upendo nezima mapema. Ilera ulionipa ya kwako siaona, mboneta ya upendo nezima. Oh, Chikande the classic hapo. Mambo mbaya yani, mambo mbaya. Hapo sisemi bro, mimi siongezee wala sipunguzi hapa. Hatari zaidi omeme yani. Yeah, au ndo mambo yangu mimi. Ningeongea sana na nitakuwa nimeharibu. Wamesikia wenyewe, sio ndio? Wamesikia na mmoja ajitolee tu akufanye video bro. Ah, kuna shida mimi mtu akija akitaka kufanya video, hata msanii yote yule mwenye anajisikia kuimba na mimi anaweza anaweza kuja tukafanya ngoma. Mimi nipo mbona? Mimi na wasanii wanapenda tu wanasubiri yani waombe collab yani mfanye pamoja. Wewe ni msanii upi unaweza omba collab? Ikilifi yani mimi sibagui sichagui. Yani msanii yote yule awe chini yangu, awe juu yangu. Yani mimi nafanya kazi na mtu yote kiukweli. Na hapa costi yupi hivi wewe mwenye unaonelea? Yani huyu. Hapa costi mbona wapo wengi sana wenye naweza fanya kazi na hao, lakini unajua wasanii wakubwa nao waweza fata msanii. Namwambia nataka fanya collab na wewe, akaanza kukitisha mambo mengi, kina nataka hela walipe. Sasa unaona, sasa mimi waspendi pia kufuatafuta mtu hivyo kwa sababu ataona kambi na babaikia vitu kama hivyo. Lakini mimi mtu akija yani akitaka fanya kazi na mimi bado tutafanya. Na Susumira hivi mwei jaribu kumuongelesha? Susumira kiukweli sijawahi muongelesha na sijawahi kuonana na yeye face to face bado. Yeah. Sasa so mbona hujasema Susumira unawezataka kufanya kazi na yeye? Unaona Susumira sijasema sezi sijataka kufanya kazi na yeye. Lakini tuseme sijaonana na yeye. Yeah, sijaonana na yeye. Unataka kufanya kazi na yeye Kenya? Hii Kenya. Mbona wasanii wapo wengi sana? Msanii mwenyewe anataka kufanya naye kazi yani. Mwanaume chaguo moja, mwanamke mmoja. Kwa mwanamke kama nyota ndogo anaweza fanya naye kazi kwa sababu yule naamini yule ni msanii mkongwe na mziki wake pia ni mziki mzuri. Unaelimisha. Kwa hivyo nyota ndogo ni msanii mwenyewe anaweza fanya naye collab. Mbona umemchagua nyota ndogo umeacha wengine akina Nadia Mkami hivi? Unajua nyota ndogo mziki wake
mziki wake ule ni mtu mwenye ameli, yani mziki wake ni mziki wenye una ladha fulani ya kikosti kosti yani. Naona. Alafu sasa nyota ndogo mimi nikimwangalia hivi hana maringo, hana ubaguzi, yani anakaa mtu social yani kwa mtazamo wangu. Ndio maana nikasema naweza fanya ile kazi. Hata hao wengine sijasema siwezi fanya nao. Akija tunaweza fanya. Nikimpata karibu nikimwambia tunaweza fanya. Mimi msanii yoyote naweza fanya naye kazi. Wanaume hivi ndume tu. Ndume tuseme. Unaona Johncena, wasanii wengi mimi naweza fanya nao kazi. Shida ni ile kuwapata. Unaona? Ile kumpata mtu ndio inakuwa shida kidogo kwangu. Lakini unaweza ongea hapa huyo mwenye umeongea asikie venye umeimba kubali tu kazi. Hapa tuseme hapa Coast TV, Coast ama Kenya nzima, Kenya nzima mtu mwenyeza fanya yeye kazi na hii style yangu ya muziki. Tuseme Sudiboy mbona si sasa amezima kwa muziki? Unajua amezima lakini huwezi jua kitu gani kimemzima. Kuzima si shida. Unajua muziki uko na challenge sana. Naweza sema amezima kumbe bado akawa yuko mahali anatengeza muziki ili akija aje na full force. Kwa hivyo siwezi sema amezima. Na Brown. Hotel Brown. Mauzo. Ama Vera amemficha. Unaona hata Mauzo mbali na Vera. Mauzo anaimba poa yenyewe, namkubali mimi, ngoma zake nasikia ziko poa. Lakini yani in short msanii yoyote yule mimi naweza fanya yeye kazi. Sasa yani msanii yote mwenye amenisikia, amesikia nyimbo zangu nikiimba, amenifuata YouTube akaona, akijisikia na akijua kabisa mimi anaweza fanya kazi na mimi, basi tunaweza fanya kazi kwa sababu muziki ni kazi. Na studio nafanya umesema iko wapi? Studio yangu mimi nafanya Crack Sound Records. Chini ya producer Dilidili pale. Na mpoko wa video pia nani akufanyia? Video mtu yote yule anaweza nifanyia kwa sababu sina mtu specific niseme huyu ndo atafanya video zangu kwa sababu mimi natumia pesa yangu. Kwa hivyo ni mtu mwenye tutaongea tuelewane bei anifanyie video sawa, lakini sasa tukisema nichague huyu ama nikwambie ni mtu fulani, hapo nitakuwa nakosea kwa sababu sina mdhamini mwenye anaweza sema fanya kazi na huyu nitakusimamia. Mimi najisimamia mwenyewe kila kitu yani. Sasa muziki wa Coast unaoonaje? Muziki wa Coast uko moto sana, uko moto, ni mzuri. Na mbona wasanii wa Nairobi wanasema wasanii wa Coast wakai serious na music? Unajua huko Coast shida ni kusukuma mziki. Weza rekodi mziki freshi, ukapeleka mziki kwa radio mapresenter hawa. Lakini pasa kusukuma mziki pale wena kwa shida sana. Kwa nini? Weza peleka nyimbo yako pale mpaka ya play ikose. So unamaanisha jani? Mbona unamaanisha jani? Ongea wazi wasikie. Ongea wazi wasikie, wache kuomba pesa. Si ndio unamaanisha hivyo? Si mambo ya kuomba pesa. Hawa radio presenters ndio? Si mambo na kuomba. Waache tabia ya kuomba pesa. Mimi ndio nawaambia hivyo. Hiyo tabia mko nao ni mbaya. Sawa? Mimi hata siwataje saa hii. Unaweza peleka mziki wako ukapata mziki uko chini ya maji. Mziki uko fresh kabisa kitani, mziki unachezwa fresh. Watu washajua mziki, unajua kabisa mziki uko poa. Peleke nyimbo yako ukitaka kuchezeshwa nyimbo yako, watu wa request nyimbo kwa radio station ambayo nyimbo hatujaipata sisi, unaona? Sasa inakuwa challenge. Napata. Unayo tayari. Na nyimbo ipo lakini kuicheza sasa. Sasa mimi wanashindwa kwa sababu gani haichezwi ile nyimbo? Unaona sasa? Hiyo ni tabia mbaya. Sasa. Unaogopa nini? Si mambo ya kuogopa, unaona? Wenyewe wanajua pengine mziki na pengine watasema mziki haujakuwa sawa ndio maana hawachezi. Siwezi jua mimi. Kama radio gani waipeleka wa kucheza? Hiyo sasa acha tuweke kwenye mabano hiyo, kwa sababu acha tuweke tu kwenye mabano lakini iyo, kama venye nimekwambia yani. Hiyo na cut, siyeka.
Hiyo tuweke kwenye mabano. Lakini mimi msanii wote yule tunaweza tukafanya kazi. Hata kuna nyimbo nishafanya na Robin the Rhymes. Yeah. Sijui kama ulisikia hiyo nyimbo inaitwa Pambana hiyo. Aya maisha ni lazima ngangane, si ushinde mchana kutwa ukae, ukisubiri unataka uletewe, ngangana pambana utafanikiwa wewe. Aya maisha ni lazima ngangane, si ushinde mchana kutwa ukae, ukisubiri unataka uletewe, ngangana pambana utafanikiwa wewe. Yeah. Sasa ulikuwa unaniambia nani? Hiyo nyimbo yani set nilikuwa naambia nani? Ngangana, ulikuwa unaambia nani ngangana? Yani, naweza kuwa kuna demo hapa anakuomba pesa. Hapana, hapana. Unajua wasanii nyinyi wajanja. Hapana. Yaani hiyo, unajua kuna wanaume wengine pewa kwa hivyo. Eh? Aya kikuona tu tare anajua yani huyu msela huyu ana dhambi huyu. Anakuomba 20. Anakuja tare anakuomba, alafu sasa sasa mtu kama huyu namwambia apambane yani, apambane, yani ajitume yani, eh? Atafanikiwa bado mpaka mimi mwenyewe si unaniona napambana na ngangana bana natoka na yeah natafuta pesa asubuhi mbona mimi saa 1 niko hapa saa 1 mimi naingia job 12:30 mimi nishafunga na kila siku hapa ma ah mwanangu mimi kazi yangu sijaajiriwa hii shajiajiri mimi yeah nimejiajiri mwenyewe hii kazi nishafanya kama miaka 10 hivi. Miaka 10. Unakumbuka kuna wakati ulikuwa fundi wangu? Yeah, nakumbuka vizuri sana. Tuongee tu kweli. Sana. Ukileta bike yako nikikusetia. Nakumbuka vizuri na nasema tusaidiane. Ndio hivyo, najua sasa hii hali ya muziki. Lazima tusaidiane. Lazima tusaidiane. Lazima tusaidiane kwa sababu waweza kuona imba. Lakini kama nyimbo zako bado unabaki nazo mwenyewe unajisikizia mwenyewe tu nyumbani yani kama hazitapata msukumo ziko tu kwa simu ziko kwa simu unajisikiza mwenyewe hivi uende nyumbani haya upikiwe simu na kabibiu kule kama ulioa kama hujaoa upike simu kule nyimbo bado uko nazo watu umewa. Pengine watu wanakusikia hivyo wanakusikiza sema basi ni msanii yule lakini sasa hamna kitu msanii wa mtaani msanii wa mtaani yani nyimbo zao hazitoki nyimbo yeah. So umesema umeoa? Kuoa. Hilo si unajua za mambo za private bana. Wanataka wajua kuna mademo wamesikia unaambia vizuri na wako single bana. Kenya tuko single wengi sana. Najua wapo single kweli lakini hiyo acha tuweke kwenye mabano najua hizo vitu zingine si za kuzungumzia. Ni vizuri ni namba yangu hapo kama ukitaka kazi mfanye ni wachukue tu hapo tayari. Kama kazi wewe wapatie namba yangu kama ni kazi mimi nipo. Kama ni yani mambo na kazi mimi nipo. Hakuna haja niandike namba hapo. Ongea namba yako tayari sasa hivi. Waichukue. Namba yangu ya simu 0705773577. Shikande the classic ndio jina langu hilo. Rudia bana. 0705773577. Shikande the classic. Yeah. Tukimalizia waambie mtandaoni wa kupata jina gani YouTube nini Facebook Instagram Twitter yani na TikTok kote, pia. Yani huko kote, yani huko kote huko. Yani Shikande the classic. Wapi na wapi? Yeah, YouTube, Facebook, Instagram. Yani huko mitandaoni yani nipo mbona nishaja huko. Nishaja na jina langu ni hilo tu. Yeah. Swali moja tukimalizia. Natakuwa nifuata nyuma yangu She sells seashells by the seashore. Mwanangu. Wewe mbona hiyo inakuanga trick kidogo? Rudia tu venye umesikia tu hivyo. Twende nalo. Hebu regelea mwanzo. She sells seashells by the seashore. Seashells by the tito. Wewe mwanangu utanichagaya wala. Mwana nyingine ya mwisho. Hapo umeweza. Uko sawa bro. Lakini umekosea kidogo. Nimekosea lakini sasa hiyo kurekebisha ndo. Ndio ngumu. Hatari kidogo, najua. If can't I can't turn and tatai, why can't I task can't I can't turn and tatai? Hiyo mwanangu. If can't I can't turn and tatai, why can't I task. Hiyo tutafanya siku nyingine. Sawa bro, shukrani sana. Tutafanya siku nyingine. Usijali mwanangu pamoja sana. Fresh. Yo, what's up people? It's your boy Roy Billionaire all the way from Wakasi Music. Niko ndani ya Johncena TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama vipi? Subscribe na uweke notification on. Au sio?